Yes, githika muno mureri wa Kikusta TV ona kana we mureri wa Chuma Moto Media na muthenya muthenya ngenge ya tukinyanirie na tukahota gucera cera bururi uyu na muthenya wa umuthi tugoku mwena wa itagwa Kikuyu guko ni Kiambu County handu hetagwo Zambezi na watoguo rona guko guo ni kundu kuhite na nikio tukite guko guo nega tukahota tugitaririo ni kigiathire na mbere gwathire atia gukihia nginya haha na tukahota tukiranira mugeni witu wa muthenya wa umuthi na egukwa kiaria githweri na ona itari tanyirite mugeni witu wa muthenya wa umuthi ugeni ndenda nyambe nyite muruna wa kugeni na akiambia akimugeithie na noyo gutunyitira mugeni witu wa muthenya wa umuthi ugeni mukirega eroreri umuthi ni muthenya mwega na uri atwa kimukira gukoro tukimurehera all story ngi yake hena maithori kuona uri muragikiona guku guku nyumba yaheire igituika muhuna nikio tugiukite guku atugikoro tugithikiriria rugano rwa mutumio kura gituika ngina he mwana wagikoriru akihira guku ni gukoro agitutariria atiriri mwaki wakianjirie wakianjirie ri na gwakianjirie na mnagani koguo ri ndurakenda agikoro agitugeithia now ni tugushift tuingire githweri so utatusalimia utatuambia jina yako na umetoka wapi. Kwa matina naitwa Jospin Nyatundo. Mimi ni mzaliwa wa Kisii County, ni Nyanza South. Nimekuwa nikiishi hapa Sigona for some years. But juzi tumepatwa na msiba wa moto, vile mnaweza angalia kumechomeka, it was on Saturday, some minutes to saa tatu. Ndio moto ilishika nyumba zetu. So kuna mtoto wa sister angu alikuwa shule kagonjeka, nikaitwa Chumi, ndio niko karibu. Anasomea Kitui St. Patrick. Huwa anakuja for check up, anakuanga mgonjwa, but sasa akagonjeka, tukikasemekana tumwende. Tukaitwa shule, mimi ndio nilituma nimwende sababu mama yake alikufa hii mwaka mwezi wa pili, tukamzika. Baba yake alikuwa hospitali Kisii General Hospital. So sister yake ako Kisii akani request ni muende. So nikamwendea, nikaambia sister yake akuje na barua zake za check ups ndio tuweze kumpeleka hospitali for check ups. So sister yake alifika Saturday asubuhi. So mtoto akawa anasikia vizuri, tukamwacha masaa ya kama some minutes to some tatu, tukaendea mboga kwa duka. Kwa ile harakati tunanua mboga, kuna kijana jirani yetu alikimbia, anaitwa Pasi, akaniambia mama Michelle, unajua ni nini? Nikamwambia sijui kitu. Akaniambia kucha haraka, nyumba yako iko kwa moto. Sasa nikashindwa, moto imetoka wapi hivyo? Hata sikuwa nimekaa. Sasa nikaweka kila kitu nilikuwa nazo chini, nikakimbia mbio nikipiga nduru, nikakimbia nikakucha hadi kwa mlango. Kufuruta mlango nikapata pato, mtoto alijifungia na ndani. Nikakimbia, alikuwa amelala karibu na dirisha ya chikoni. Nilikuwa nataka usaidizi, nikajaribu kufuruta mbao ili niweze kumtoa, sikuweza. Nikakimbia nikachukua mbao nikapasua kioo ya dirisha ili niweze at least kama naweza msaidia, sikuweza. Nikapiga nduru, nikaambia watu nisaidieni, mtoto wetu anachomeka, nisaidie mtoto wetu anachomeka. Watu wote walisimama tu kama wameniangalia, ni kama tu kuangalia sinema. Watu wako wanasaidia hata kuzima moto. Hata kuzima moto. Kuna wenye walijaribu pati moto ikakuwa nyingi. So hatungeweza kuicontain. Sasa nikawaambia basi kama mnisaidie kuniokolea mtoto nitie zima moto. Nikapiga nduru kabisa nitie zima moto, mtoto wetu anaishi ndani. Hakuna mtu hata alikuwa anashughulika. Zima moto ikakucha after 1 hour, kila kitu kimechomeka, mtoto amechomeka. Sasa nikivira nilikuwa nang'ang'ana kufuruta mbao. Mosi mweusi ukakucha ukanigonga uso. Nikaona hapana sana, nikashindwa kuona. Ikapidi nisonge nyuma, nikaanda tu nikilia na huko juu. Juu sasa niliamua sasa amechomeka, na akachomeka akaisha akakuwa makaa. Sasa mtoto polisi wakakucha, tukampeleka St. Teresa mochari, ako huko hadi saa hii. Sasa hata sichapata namna vile nitamfikisha Kisii, mama yake yuko, watoto wao wengine ni wadogo. Hata sijui nitaambia ache baba yake kuliendache mtoto wake akachomekea kwa nyumba yangu. Sina hata statement venye naweza mwambia. Sisi wenyewe hatuna chochote, hatuna mahali pa kukaa. Sasa anybody anaweza tusaidia, hata kama kupeleka mwili nyumbani tuweze kupeleka tumuzike. Pia sisi, hata mimi ni mchane, bwanangu alikufa tuonae. Sina, nilikuwa ndio ni sasa nimesimama, niko na watoto wako high school. Sasa tena nimerudi nyuma, sina anything, sina chochote. Mwenye anaweza nisaidia kupeleka hata kama ni hiyo mwili?
sina vile naweza. Pole pole. Asante. Pole sana. Huko hapa mlikuwa mnakaa na nani? Kwa nyumba yangu ni mtoto wangu anaitwa Michelle ako grade 7 anasoma Ndeli Primary, mwingine ako Kisii ya shule inaitwa Kereri Girls ako form 3. So sasa huyo nikamwambia azikuche chuzi na hata nguo ya kumfalisha. Huyu mwingine akapeleka na kasidi yake akakorwa raka. Na pengine wewe before hii mkasa itokee ulikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa tu na duka na kibanda ya mboga. Sasa hata sierewi sijui bila kutenda. Sijui. Pole. Huyu akichomekea kwa nyumba, mtoto wako alikuwa wapi? Mtoto wangu alikuwa kwa duka. Huyu mtoto kila mara alikuwa anamwambia mama, alikuwa anamuita mama. Kucha, kucha tulale na wewe. Sio yeye ni mtoto kichana na huyu ni msichana, wote ni cousins. So nikasema labda kuna roho inaweza kuwa hata anaweza mfanyia vitu mbaya. Huyu mtoto akamuogopa. So alikuwa akasema mama mimi siyesienda kwa nyumba sijui ni nini. Kijana ndio alikuwa anaita huyu msichana wako. Anamuita mama. Sasa nikaogopa nikamwambia Michelle kaa mbali. Tujui what's going on. Huyu Dani asikii vizuri. Wacha kwanza tumpeleke for checkups. Daktari atuambie ni nini. So hatukuwa tumefika Monday ndio tulikuwa tumpeleke for checkups. Sasa kisa ikatokea Saturday. Na nikuulize wakati hiyo moto ilikuwa inaungua kwa ndani, venye ulienda kwa dirisha ulijaribu kumuita aliitika? Nilijaribu kumuita hadi nikamgusa, imagine as, yani una mbao ama kumguza aje. Dirisha ilikuwa imefungwa, dirisha ilikuwa na kitu ya kufunga, nikawaya una yani una itusti kwa waya nyingine hivyo sasa ndio umefunga. Hii dirisha sasa ndio chuni mbao tu, nikaona wanaume wakikuta tufurute na nguvu tutamtoa. Lakini sijui ni pepo ama ni nini, walisimama hivi. Walikuwa tu wanaangalia ukina nani. Wanaangalia isilaiki. Sana si walinifuata nikipiga nduru nikiteremka na huko. Wengi sana wanaume kwanza. Mbao kama hizi hakuna vile wangeshindwa kufuruta. Na hakuna mtu hata mmoja alikuwa anajaribu hata kukusaidia hata kuzima moto. Hata kunikaribia tu hakuna hata mmoja. Mimi sijui kama ni kulani. Sikuelewa ni nini ili hapa na sichakosea mtu. Na ile wakati yenye ulitoka kutoka kwa nyumba kwenda kwa duka ulikaa wakati gani? Like kama 15 dakika minutes, imagine hata huyo kijana angekuwa hapa angewaelezea. So kijana tulikimbizana na yeye tukirudi. Kurudi kumbe naye hakuchua kwake kutashika moto. Sasa nyumba zote ina zikashika moto. Simechomeka venye mnaona hivi venye kuna kaa hivi. Na kwa sababu umetuambia nyumba ulipata mlango imefungwa na ndani. Huyu kijana ni yeye alifunga. Nafikiria kijana alitoka akaenda acha. Venye mtu unaweza zoea ukitoka nje unafunga mlango chuo hapa ni Nairobi. So akafunga. So bila alilala, sijui kama ni kulala alilala sana. Siani ni hata mimi najiuliza maswali mpaka saa hii sitapata jibu. Alikuwa kijana wa miaka ngapi? Miaka 18. 18 years. Alikuwa shule St. Patrick anasomea huko Kitui. Na sasa huyu kijana alikuja kukuita, alikuwa moto ilianza wapi na ilianza aje? Hawezi jua yeye, ni kama aliona moshi. Sasa si unachua ni kwa nyumba ya wenyewe. Wewe labda uone moshi uende uite jirani yako. Sasa nafikiria hivyo ndiye aliona. Na sasa moto mliambiwa moto ilianzia wapi? Mkifikiria ama mliambiwa ilianzia wapi? Wakati nilikimbia mbio nikakucha hadi mlango wa sasa ile the main door. Nikakucha tu kabisa nifungue nione kama huyu mtoto ako ndani, ndio kama nitaweza kumfuruta ni mfurute tutoke ama nimuita atoke mbio. Niliona moto ilianzia sitting room. Ikaenda mpaka kwa bedroom ndio ikasunguka ikaenda jikoni. Ilikuwa na rooms ngapi nyumba? Nyumba ilikuwa na sitting room, bedroom na jikoni. Jikoni ilikuwa kubwa ndio maana niliweka kitanda ya mtoto hapo. Sasa ndio alikuwa amelala hapo. Na venye mlimpata after sasa moto imetulia, uliona kama alikuwa amejaribu kuamka maybe kupotea ama ni mahali tu alikuwa amelala? Alikuwa hapo mahali alikuwa amelala. But ni mimi nilishindwa, moto ikianza hata kama uko wazimu ama uko aje lazima usituke. Hata ujaribu tukupata hata kama kwa dirisha ama kwa mlango unalilia hapo. Sasa yeye alilala tu hadi akikucha kunini na polisi, alikuwa na hizo mapurangeti zake vile alichomekea hapo. Hivyo. Sasa alichomeka akakaa aje? Alikaa makaa miguu yote haikuna miguu. Hii skari ilichomeka hapa hivi. Ati unaona whatever ubongo, macho hakuna, yani ilifungana hivi ikachomeka huko kwa mapua.
ni kama kulingizwa vitu sasa simekazi zikaziba ulimi iko nje mimi sasa yani ukimwangalia usiye uwasema kama ni binadamu alichomeka kabisa akakuwa kikitu kieusi hivyo kama makaa. Mlimpata hapa hata hakukuwa na any effort, maybe alijaribu kutoroka ama mimi ni naona kama alikuwa tu bado kwa hiyo kitanda. Sijui nini ili happen. Na pengine sasa juu obviously mlienda kuandikisha statement kwa polisi. Polisi waliwaambia aje? Polisi walishindwa kujua the cause of the fire. Sasa na walishindwa. Juu huyu kijana tuseme kama hata kama alijaribu kuhakisha kitu, angewahakisha kitu ama tuseme stima ama akate waya ya stima tena arudi alale, yeye achomeke mpaka yani achomekea tu para amelala. Obviously angejaribu kutafuta usaidizi ama apige nduru. Hapa kulikuwa na nyumba ngapi? Hapa kulikuwa na nyumba nne. Ni nyumba nne, hizi mbili hivi na hii hapa tulikuwa wawili, mimi na jirani. Hizo nyumba zingine hakuna yenye ilikuwa na watu? Hakuna nyumba ndani. Ilikuwa na watu ndani. Moja hapa haikuwa na watu, haikuwa imepata mtu. Ile moja ilikuwa na huyo kitana aliniita. Huyu hapa jirani alikuwa pati yeye ni kama alikuwa ashanini, ametoa hadi watoto wake. So tukikuta kuitwa tulimpata pale nje kwa kaka barabara. He, poleni sana. Na sasa saizi mnakaa wapi sasa wewe? Sasa saa hii kuna Msamaria tu amenipea nyumba moja yenye ilihamwa. Akaniambia nikaa huko mpaka date 15. Kufika hiyo date 15 pia kuna mwingine ameibook. So mi nitoke ndani, huyo mwingine aingie tu. Mimi ni kama sina uwezo wa kulipia hiyo nyumba, ni two bedrooms na siwezi afford. Nilikuwa nimeishi hii ambao juu ni cheap, mimi sitiwezi. Duka yako ilikuwa wapi? Duka yangu ilikuwa pale hapa kwa hii barabara na huku juu unaenda na hapo mbele kidogo tu hapo. So bado unaifanya kwa hiyo duka ama? Niko hapo juu, hiyo ikuchomeka iko na tu vitu kiasi na hapo ndio sasa tegemeo langu. Sasa juu vitu zangu zimechomeka zote, sina uwezo. Hata nikiuza hiyo duka itatosha zile vitu zilichomeka. Na hawa watu wengine kuna kitu waliweza kuokoa? Sijui haki mimi tu sasa nilikuwa nang'ang'ania mtoto wetu. Hata sikuwa naacha na vitu. Na hata mpaka majirani ya waku wanakusaidia? Sikuona mtu akinikaribia mimi. Sikuona. Kwani wewe ukiona sitawahi wakosea, sitawahi hata tukitoka hapo nje muulize mimi sitawahi kosea mtu. Hata wananichua nimekaa hapa miaka nyingi tangu 2000. Hivyo hapo umekaa sana? Nimekaa sana. Na ukiangalia hii ni jambo la kawaida ama unaona aje? Mimi naona kama kuna ni kama pepo tu. Hakuna bila mtu atachomeka. Ati aishi akiwa amelala. Hata kama ni wazimu wa aina gani, tunaonanga wazimu zinapita kwa hii barabara. Na hakuna wazimu amewahi enda kwa barabara akanyawe na gari. Huwa anapita kando juu anajua kenye kitampata akipitia pale. Lakini mtoto wetu yeye hakujua hata. Huyo mtoto mlikuwa mmekaa naye kwa muda gani? Siku ine tu. Kwenye peke yake alikuwa anakuja huko. Hatawahi kuja, ni vile nilimwenda shule, hatawahi kuja huko. Hatawahi kuja tena. Hapana, hatawahi. Alikuja tu hizo siku nne, siku ya nne ndio alikuja. Siku ni mimi nilimchukua, si unaona ni mtoto wa shule, hakuna vile atakuwa anatembea. Na ni mtoto wa sister yako. Ni mtoto wa sister yangu mwenye nafuata. Mimi ndio last born kwetu Arabu, hiyo sister yangu sasa. Sister yako nini ilimuua? Sister yangu alikuwa amegonjeka for the last 24 years, hata hatujui sisi. Tumekuwa tukumegeuza mahali amelala hivi hivi. Hadi alifika Mungu akamwona amechoka sana akamchukua. Na sasa ulisema baba ya huyu mtoto umemwambia kuhusu hii kifo, ashajua? Baba yake ripidi sasa tutafute venye atatoka hospitali ya sinini asistukie huko. Tukatuma tukaambia daktari kwanza amufanyie hiyo discharge. Akishamaliza atuambie, aniambie mimi na huyo sister ya huyu kijana mwenye ameenda. Tukamtumania mapasta wawili wakaenda wakamchukua. Baba ya mtoto na yeye ako mgonjwa? Ni mgonjwa, sijui ati ako na kinonda kwa tumbo, kinamwaga damu ndani. Pole pole pole. Na sasa mambo na matanga sasa ilifanyika aje? Mambo na matanga sijui ni manini, niko pale hata sitaona mtu anakuja kunichangia.
kulikuwa na pasta alikuwa anakuja kila jioni. Adira nikamwambia sikuja juu mimi sina fea ya kumpea rudi. Ulikuwa unapea pasta fea? Ah, ni vera anatoka mbali nikaona sitambebeza mzigo. Na ni vira tu nataka kwa hiyo hali kama tutapata pesa kidogo tuweze kusafiri sabuhi. Sasa ndio nikamwambia sikuja juu mimi sina nauda. Mwili iko wapi? Santa Teresa, uko na uko Kikuyu. Kutoka hiyo msiba ifanyike, maybe umetembea uko Santa Teresa kuangalia mwili venye ilieko. Nilienda sana. Nikaenda pia kwa chifu kuchukua bario permit. Nikaenda huko Santa Teresa niwaambie hiyo kichwa vile ilikaa. Waniekeba bandage ikae. Wanitengeneze ikae vizuri kidogo. Wai, hata vile papaka ataenda kumuona, ayi mama yangu. Pole. Sijui vile kutaenda, mimi sijui itamuambia nini. Naogopa ataka. Pole. Wengine wa familia wameweza kufika mibi na hiku. Sistaka alikuwa hapa, hiyo ndio tulienda na hiyo mochari. Tena tukatengeneza hiyo pali opamiti. Tukaenda kwa DCI, tukaandikisha statement. Wakasema tufanye postmortem, tukaambia hapana, tunajua tekosa utenda yetu, hakuna cha tufanye postmortem, tunajua hatuna pesa. Mumacha akainsist, basi tukasema, tukamwambia wacha tuenda tufikirie juu sisi hatuna pesa, hata tujui vile tutafanya. Postmortem kwani ni pesa ngapi? It's like over 20k, mimi hata sijui, nilisikia hivyo ni kama kitu 20k. Sasa hata hatuna ya kupeleka mwili hata hiyo ya postmortem hakuna. Hakuna. Pole sana. Na mambo tunajua itakuwa mzuri. Chuma mtu kuna swali? Mimi kama sina swali lolote, pia mimi nimeshtuka. Na mtu kuchomekea pahali yako na hata hajaribu kupotea. Mtazamaji hapa tutakuwekea katawe uone venye kumechomeka huku. Na sasa wenye wengine walikuwa naishi huku saa hivi wako wapi? Hata sasa mimi sijui. Sasa unaona mimi niko na maisha na shida zangu. Siwezi chulia ule jirani. Kila mtu alikimbia kwenye alikimbia. Sijui kama anasaidika ama asaidiki. Siwezi jua juu mimi niko na nilipata ni double, yani nitasema aje. Hapa ni wakisi tu walikuwa nakaa hapa? Hapana, kulikuwa mimi ni mkisi, jirani yangu alikuwa mcharu, huyo hapa si mwenye alikuja kuniita, ni mtizet, hii nyumba nyingine. Huyo kijana mwenye alikimbia kuja kuniita, alikuwa mtizet. Na hii nyumba nyingine haikuwa na mtu. Kwa hivyo mtazamaji, ni kitu ya kustua sana kusikia nyumba imeungua. Mwenye alikuwa ndani, mlango imefungwa na ndani, bado hata mahali alikuwa amelala bado wako pale hivi. Na watu bado ni kitu ya kustua kuona watu wanaona uking'ang'ana kuokoa mtu wako ndani ya nyumba na hawakusaidii. Hiyo ndio kitu imenishangaza sana. Hata mimi nimeshangaa ni kwa nini, na venye naona watu wakipenda kusaidia sasa hapa wakutaka. Sasa waku wanakukaribia, walikuwa nakaa mbali. Walikuwa wanakaa pale kwa ile kibarabara, wamesimama kwa hiyo geti. Na wanaona moto hata hakuna. Ni moto kikubwa, sasa machi nilikuwa nimechota hapa nje kwa wakati walimwagia wenye walikuja. Wakimwagia ndio moto inakuwa nyingi. Niliingia nikakimbia tena nikachukua machi nyingine kwa jirani, hata moto iko imefika pale. Nikakimbia nikachukua na machi nyingine na mtungi ya 20 liters. Nikakuja nikaona moto imekuwa kubwa tu, nikaiweka nje hapo nikatoroka sasa. Ulikuwa na nini kwa nyumba ingeanzisha moto? Gas? Ama gas yenye natumia ni M-gas. M-gas. Na wakati nilikuwa natumia, nilikuwa naweka hiyo kadi mahali. Ndiyo watoto wasiweze kupika pika, tamu hakukuwa na mtoto kwa nyumba, lakini nilikuwa nimezoea hivyo. Sasa sikuwa na meko, chiko ndiyo nilikuwa nimeendea makaa, nikuja niyakisha niweke machi nioga juu ya hii baridi. Sasa sioni kitu ingine, hiyo gas hakuna vile ingewaka. Na sijawahi, nimekaa nayo sana, sijawahi ona hata iribuka ama nini. Sijaona mimi. Stima mamukwa dasi, labda ni stima. Kosi ya moto mnaona kama ilikuwa ni nini? Stima? Inaweza kuwa stima tu, kitu ingine sioni, nini ingine ingechoma nyumba. Naona tu kama ni stima, lakini polisi walikuja, hata watu wa Kenya pao walikuja, hawakujua chanzo ya moto ilikuwa gani. Hata saa hii hatujui sisi. Ilikuwa kitu saa ngapi? Ilikuwa saa 2:30 ya jioni Saturday usiku.
Poleni sana. Asante. Anajua Mungu atawatia nguvu. Anajua mambo yote itaweza kuwa sawa na mpaka mtoto atasafirishwa mpaka Kisii. Sababu najua hapa kuna watu wako na roho nzuri ya kusaidia. Na mpeka watu wa maombi ni vizuri kuombea hii familia. Sasa kwenu mmebaki mkiwa watu wangapi? Kwetu kwa kuzaliwa. Tuko 3 sisters na brata mmoja. Huyu mtoto alichomekea hapa kwa nyumba, alikuwa anaenda akienda nyumbani kwenu alikuwa anaenda kwa babake ama? Alikuwa anaenda kwa babake. Mimi nimekaa na yeye hizi siku ina nimemtoa shule. Hata achui kwetu huyu mtoto. Acha wewe kucha kwetu. Na wako na watoto wengine? Wako na watu, yeye he was the only boy kwa hiyo familia na wasichana watatu. Wasichana ni wakubwa? Si wakubwa, sasa first born wao ndio huyo alikuja. Ara sasa huyu kijana niseme ndio the last born. Ni the only boy. Sasa na baba yake alikuwa, nilisikia akisema ni kama atapasuka, yani ni kama roho yake imepasuka, yani ya, tu ni kijana yake wa pekee, ana mwingine. Poleni sana. Na pengine utapeana namba yako, kwa sababu kuna watu wako hapa hivi wanakuaga na huruma. Kuna mtu anaweza kushikilia na maombi, kuna watu wanaweza hata jitolea kukusaidia kifedha na ili kusafirisha mwili. Kwa hivyo nataka upeane namba yako. Na namba yangu ni 0722 225907. Itala 0722 225907. Tarata jina Josephine Nyatundo. Majina yako tatu? Niko na mbili tu kwa ID yangu ni Josephine. Tarata Nyatundo. Nyatundo. Yeah. So mtazamaji, mimi naona ni vizuri tusaidie huyu mama. At least kwanza, hata kwanza waweze kupumzisha huyu mtoto, sababu by the way ni una imagine sasa mtoto wa sister kwa mwenye aliaga anatembea kwako. Naye anachomeka na njia ambayo hata hujui ni nini. Huwezi elezea. Yaani moto tu inachimbuka tu na inachoma hata kwingine, nyumba zingine hapa. Na ni jambo la huzuni sana hili. Na kwa hivyo ningetaka tu tusaidie mama. Chochote tu yenye uko nayo ni vizuri umwekee. Unaona sasa hana anything, hakuna kitu iliokolewa hapa. Kitanda, nguo sijui, nguo mko na sijui kama wako na nguo zingine. Hatuna nguo nyingi. Ndio hizi zote zimetabaka hapa. Hivi vyote, hivi vyote hizi ni nguo mpaka zingine zilikuwa kwa waya. Sirishika moto. Sina, sikuokoa hata ID yangu, wacha hata nguo. ID yenyewe sina chochote, yani document certificate zote za watoto. Silichomekea ndani. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji, kama hata uko na nguo, kama unaweza tembelea huyu mama hapa hivi, hiyo namba bado unaweza mpigia. Usaidizi yote yenye unaweza kuwa nayo, unaweza mtumia ndio at least waweze kusafirisha mwili, at least wakipumzisha huyo kijana. Mambo mengine re-bring back itafuata baadaye, lakini kwanza waweze kupumzisha. Maybe bili ya mochari kwa sasa imefika pesa ngapi? Bili ya mochari kwanza walituambia mwili per day ni 800. Per day. Juu hakuna matibabu angelifanyiwa. So kuanzia Saturday mpaka saa hii ni siku ni kama mimi naona ni vizuri. Ni vizuri hata ikiwezekana ni vizuri kufanya hiyo postmortem. Ndio hata at least mjue the cause of the kijana alikuwa kama ni moto ilimuua ni sawa. Sababu unajua postmortem by the way inaoneshaga either kama alikufa before moto ama after moto. Inakuwa mzuri sana kusaidia mtazamaji. Unasikia hata hiyo postmortem walikataa kwa sababu hana pesa postmortem. So kwa hivyo kama unaweza kuwa na kitu yote atushikilie huyu mama postmortem ifanyike, ndio at least hata wakizika kijana wajue the cause of the death. Kwa hivyo tushikilie huyu mama, namba yake atarudia tena, na ndio tumshikilie, na anajua nyinyi ni watu wa roho mzuri, sababu hakuna mtu anataka msimba na hakuna mtu aiwezi pata. Hata hii kuchomekewa hakuna mtu aiwezi chomekewa. Usijione kama wewe ndio sasa wewe uko sawa sana. Hakuna mtu aiwezi jipata kwa shida. Na najua si kutaka, na si kutaka kwa huyu mama kujipata hapa. Unajua na sasa yeye ana hata anakuliwa na guilt, anaona sasa mtoto wenyewe alikuja kwangu siku tu 4. Anakuja na anakufia kwangu. Sasa hapo ni penye unaanza kuregret. Sasa heri singe muendea mimi. Hata heri angeenda tu huko. Labda hata nyumba yangu hata ingechomeka. Na kwa nini ikachomeka akiwa ndani? Hapa ni penye unachangwa na maswali mingi sana. Kwa hivyo ni vizuri kwanza tumsaidie financially. At least hata aweze hata before kupumzisha mwili. Hata at least aweze kukomboa kwa kutafuta nyumba nyingine kwa kukaa.
Sababu una umesikia ametuambia for now amesaidiwa pahali kwa kukaa kwa duka ilikuwa kwa nyumba ilikuwa vacant na by date 15 ameambiwa hapo atatoka kunaingia mtu. Sasa unaanza wapi? Hauna nyumba, hauna nguo, hauna chakula, hauna anything na sasa umeambiwa sasa toka na unaenda kuanza tena. Kwa hivyo ni vizuri tumshikilie na anything yenye uko nayo 100, 200, madhao moja ni vizuri tushikilie umama. Mimi nataka arudie namba na ukue makini uandike namba, umsaidie tu na nakwambia ukisaidia. Ukisaidia unapatanga na Mungu hapo ndio anakuzuianga kupatana na mashida kama hizi. Kwa hivyo mimi naambia kila mtu ni vizuri kusaidia. Sababu ukisaidia hapo ndio unapata Mungu na yeye anakuepusha kupata shida. Hiyo pesa ungetumia maybe na hospitali, hiyo badala ya kutumia pesa na hospitali unapata unatumia kusaidia. Ukikosa kusaidia ndio unapatanga, maybe sisemi ni hivyo inaendanga lakini hapo ndio unapatanga. Ukisiposaidia unapata pesa yako inapotelea tu hivi. Mara unapata unakonjeka unaenda unanunua dawa hivi hivi, lakini ni vizuri kusaidia sababu ni kama kupanda mbegu. Na ukipanda hiyo mbegu inakuteteanga pahali. Pengine ukienda kupata ajali Mungu anakumbuka au huyo alisaidia yule mama alichomekewa na nyumba akuwa na nguo akamtumia 200 yake. Kwa hivyo anakuokoa hapo. Kwa hivyo mimi ningetaka mama arudie namba na ndio tuweze kumsaidia. Namba ni 0722225907. 0722225907 italeta Josephine Nyatundo. Hata tumeandika hapo. Na pengine mtu akitaka kukutembelea atakupata wapi? Anaweza kuja akuje hapa, kunaitwa Sigona. Tunaishi opposite PCA Church. Sigona PCA Church opposite. Tunakaa hapo, kikucho unipigie kwa hiyo namba utanipata. Kwa hivyo mtazamaji, the hand that gives is the one that receives. Kwa hivyo Kenya uko nayo tu kama ni 100, 200, 1000, 2000, tusaidie huyu mama at least aweze kuji bring back na waweze kupumzisha huyo mtoto. So chuma moto, mimi sioni kama kuna kitu kingine tumebakisha. Ni kuwarudishia shukrani kama unatuwatch from diaspora, from USA, from hata huko Kenya. Thank you very much. Na kama uja subscribe ni vizuri ufanye hivyo, ndio wakati tunakuwa tukiwekea story hapa hivi unakuwa mtu wa kwanza kukua ukiziona. Kutoka kwa Kikusta TV kama kawaida wananiita DPP. Yes, hata mimi sina jambo lingine la kuongezea, ni kuhimiza tu tusaidie huyu mama. Sababu unaona ni kitu inakupata tu ghafla tu hivi. Unachomekewa mpaka na nguo za ndani. Huna anything na huna kitu. Kwa hivyo hiyo namba, hii namba tumeandika, ni vizuri usaidie huyu mama na chochote yenye uko nayo. Sababu ukisaidia na yeye najua Mungu ataifanya ukose na huwezi kosa, huwezi ati kuwa maskini juu ya kusaidia. Ni vizuri tusaidie huyu mama na sijui kama kuna jambo lingine angeweza kuongezea ndio tufunge. Sijui kama kuna mambo mingi ya kuongezea ila tu niliomba kama mnaweza nisaidia mnisaidia hata kama nipeleke hii mwili sababu papa yake ni mgonjwa. At least ni mufikishie mtoto wake aweze kumpumzisha na angalia ahakikishe ni yeye. Hata kama sijui kama ni mimi nilikosa tu anisamee, hata Mungu ako huko juu ananiona. Sikuwa nakosa hata moja, sijui chanzo cha moto ni gani. Munisaidie tu sababu mimi ni mchana. Sina pa kuanzia, sijui tena nitaanzia wapi. Tena tashukuru tu mkinisaidia. Namba ni 0722225907. Italeta Josephine Nyatundo. Sawa sawa. Asante mtazamaji, tutafikisha hapo. Na ni vizuri usubscribe hapa na uweke on notification bell ndio kila kitu tukiweka ukuanga wa kwanza kuona. Asanteni sana kwa kutazama na tusaidie mama.